Nimeambiwa kuna kijana kutoka Kariua amevutiwa na mawaidha yanayotolewa redioni na ametamani kuingia kwenye Uislamu. Kama yupo naomba inuke aje hapa asilimu. Taarifa niliyopewa hapa, kuna kijana anataka kusilimu. Naomba inuka njoo hapa utamkishwe shahada uingie katika Uislamu. Ni huyu hapa ndugu yetu. Naam? Alafu watu wanaenda kunitukana mitandaoni. Tapeli, mwizi, mshenzi, mganga wa kienyeji, lakini watu wanaiona haki. Karibu ndugu yangu. Karibu. Karibu usogee hapa. Sogea hapa, ngoja nisimame. Namtia kofia kabla hajasilimu. Haya, inshallah. Ngoja kamera yako isogeze hapa ili apate kusilimu ndugu yetu. Nakaa pembeni mwa Sheikh Mungi hapa na fimbo yake, si fimbo ya kishehe, hata sielewi. Ndugu yangu, kuna mtu amekulazimisha kuingia kwenye Uislamu? Hapana. Umeamua mwenyewe? Ndiyo. Asante. Unaitwa nani kabla hujasilimu? Nataka kujua jina lako. Naitwa Hamisi bin Masemba Mwiguru. Hamisi Masemba Mwiguru. Dini yako? Sijawa na dini. Yaani wewe ni mpagani? Ndiyo. Asante. Huyu bwana hakuwa na dini, yeye ni mpagani. Nilikuwa nasema hapa kuna watu hapa wapagani, mnakumbuka eh? Yaani kuna mtu anaweza kusema hivi, kuna mtu anaweza kuishi hana dini? Huyu hapa huyu. Sio Mkristo huyu, sio Mbudha huyu, sio Mkonfosi huyu, sio Muhindu huyu, sio Mshinto huyu, sio Mjudizimu huyu. Huyu ni nani? Mpagani. Yeye ni nani? Mpagani. Leo anarudi katika dini ya asili ambayo ni dini ya Uislamu. Utanifuatisha nitakapokuwa nasema bwana Hamisi. Bwana Hamisi. Sema bismi. Bismi. Lahi. Lahi. Rahmani. Rahman. Rahim. Rahim. Ashhadu. Ashhadu. Allah. Allah. Ilaha. Ilaha. Illa Allah. Illa Allah. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna. Anna. Muhammadan. Muhammadan. Rasuru. Rasuru. Lahi. Lahi. Nakiri kwa moyo. Nakiri kwa moyo. Na kubaini kwa ulimi. Na kubaini kwa ulimi. Ya kwamba. Ya kwamba. Hapana mola. Hapana mola. Anayepasa. Anayepasa. Kuabudiwa. Kuabudiwa. Kwa haki. Kwa haki. Isipokuwa. Isipokuwa. Mungu mmoja tu. Mungu mmoja tu. Yani Allah. Yani Allah. Na nakiri ya kwamba. Na nakiri ya kwamba. Muhammadi. Muhammadi. Ni mjumbe wake. Ni mjumbe wake. Na mtume wake. Na mtume wake. Na ni mja wake. Na ni mja wake. Nakiri tena. Nakiri tena. Na kubaini kwa ulimi. Na kubaini kwa ulimi. Isa. Isa si Mungu. Wala si mtoto wa Mungu. Wala si mtoto wa Mungu. Takbir. Ebu kunja ngumi kwanza. Sio upigane. Kunja ngumi kwanza. Kunja ngumi. Wewe Muislamu na wewe usiye Muislamu na wewe mwana ukumbi wa dua. Kunja ngumi. Tikisa kidogo. Tikisa tena. Sogeza sogeza juu, simgonge mwenzako kwenye kisogo. Alafu itikia takibira kwa wingi sana ili watu waone kwamba kazi ya dini inaendelea Tabora. Firigiso hazisaidii chochote. Takibir. Sallallahu ala Muhammad. Tabora raha sio raha. Wana ukumbi wa dua wa Israha Tabora raha sio raha. Kama raha kunja tena ngumi, tupige nyingine ya mwisho ya kumtukuza Mungu. Nikisema takbiri mtasema Allahu Akbar. Maana yake nikisema takbiri kwa Kiebrania ni haleluya. Haleluya ndio takbiri. Maana yake haleluya. Wewe utasema kama Muislamu sema Allahu Akbar. Kama sio Muislamu sema Mungu mkuu. Haleluya au takbir. Kama Muislamu sema Allahu Akbar. Kama sio Muislamu sema Mungu mkuu.
mustakbir. Haleluya. Allahu akbar. Naona maneno hayo ndo raha ukumbi wa dua. Tunakula starehe tu. Wewe na roho yako mbaya utaendelea kupiga kelele tu. Utapiga kelele mpaka ufe. Haki ya Mungu roho mbaya bwana. Roho mbaya haina mwenyewe sana. Tumswalieni mtume. Wajibu wetu sisi ni kuwaajibu watu kwa kazi. Tunawajibu watu kwa kazi. Dr. Sule habishani na watu. Dr. Sule anajibu watu kwa kazi. Ukimuona mtu kakufuata mtoni, unaoga. Mtu kakufuata mtoni unafanyaje? Unaoga. Nguo zako ziko juu kwenye mchanga, wewe unafanya nini? Unaoga. Alafu wakati unaendelea kuoga, mwenda azimu kabeba nguo kakimbia nazo. Ukimkimbiza na wewe unakuwa chizi. Naona kuwa nani? Chizi. Sule ana akili timamu. Hawezi kumkimbiza mwenda azimu hata kwa bahati mbaya. Tena huko ana nguo, subutu. Nasubiri wakubwa wanistiri. Najua ungwana wapo, atafanyaje? Watanistiri. Ikiwa hawapo ungwana, yuko Mola, atanistiri. Na inshallah atanistiri. Ndugu zangu, ndugu yetu ameingia kwenye Uislamu, alikuwa mpagani, ameamua kuingia kwenye Uislamu na anatoka Kaliua. Kaliua kutoka hapa kwenda Kaliua ni takriban kilomita 100 na kidogo, kwa sababu kutoka hapa mpaka Urambo ni kilomita 95. Tumeelewana sawa sawa? Kutoka hapa mpaka Urambo, Tabora Urambo ni kilomita 95, na kutoka Urambo kwenda Kaliua ni karibu kilomita 35. Kwa hiyo ni kama kilomita 140 na 30 kutoka hapa. Ameamua kutoka Urambo, amekuja ukumbi wa dua, hana alichokifata. Kafata dua na kafata kumrejea Mola wake, ameamua kuwa Muislamu. Na hiyo ndo tunaanza. Walilal hamdu, tua itaendelea. Gari zetu zote mbili zishaingia Tabora. Haisi ishaingia, Crown ishaingia. Sasa tunaanza safari za wilayani. Yani Urambo mtusubiri, Kaliua mtusubiri, Sikonge mtusubiri, Bukene mtusubiri, wenzetu wa kule Nzega mtusubiri, wenzetu wa kule Igunga mtusubiri. Yani tutahakikisha mkoa wa Tabora, hatutaacha kijiji, hatutaacha mji, hatutaacha kata, hatutaacha tarafa. Ni dawa kwa dawa, bega kwa bega, hatua kwa hatua, mpaka Mungu aeleweke aliyeumba mbingu na ardhi ni nani. Tuseme inshallah. Tuseme tena inshallah. Unachagua jina gani bwana katika majina ya Kiislamu? Abdul. Abdul tal takbir. Takbir. Ameitwa Abduli, anakuwa mwanangu. Abduli mwenzake yule pale. Unaona Abduli mwenzio yule pale? Wewe mwanangu kuanzia leo. Mama yetu ameiona haki, pia anaingia katika Uislamu na anakuwa mtu wa pili, na tunafanya jitihada ya kumtamkisha shahada. Tunamtamkisha shahada. Mama yangu, sogeza mike mdomoni kwako. Kuna mtu amekulazimisha kuwa Muislamu? Hapana, umeridhia mwenyewe. Asante. Sema audhu billahi mina shaitani rajim. Bismi lahi rahmani rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Sema na wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana Mola, hapana Mola, Mola apasaye kuabudiwa, kuabudiwa, kuabudu, ehe, kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu. Mungu ni mmoja tu. Na nakiri Muhammadi ni mtume wa Mungu.
na Isa au Yesu pia ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Umeshakuwa Muislamu mamangu. Kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa dini gani? Nilikuwa Roma Catholic. Alikuwa Mkristo wa Roman Catholic. Umeingia kwenye Uislamu. Kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa unaitwa nani? Nilikuwa naitwa Maria. Maria. Maria nani? Petro. Maria Petro. Unatokea wapi? Anatoka Kidatu. Mnafahamu Kidatu? Naomba watu wa Kidatu baada ya dua tukutane tuone tunapafahamuje kwa mama tunakuwa naye karibu kuanzia sasa. Tuko pamoja? Asante. Unachagua jina gani mama Maria baada ya kuwa Muislamu? Amechagua Mwajuma. Takbir. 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 Leo mimi na bahati. Aliyesilimu mwanzo mwanangu, aliyesilimu sasa hivi dadangu. Mwajuma mimi dadangu. Katika dada zangu wawili mkubwa anaitwa Mwajuma. Eh. Sio anayenifuata lakini kwa sababu anaonifuata wamefariki yeye ndo ananifuata sasa. Kwa hiyo Bi Mwajuma karibu sana katika Uislamu. Karibu sana katika Uislamu. Baada ya shughuli zote hizi tutakuomba tukutane na wewe, tuchukue kumbukumbu zako mahala unapoishi ili tuweze kuwa karibu na wewe na kufuatilia katika masala ya kiimani. Kwa hiyo karibu sana. Kuna mwingine anataka kusilimu? Nataka tuingie kwenye zoezi.